studio tunaye mratibu wa kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC, wakili Onesmo Olungurumwa. Karibu sana wakili. Asante sana. Karibu sana. Mimi natamani kwanza niulize kabla ya wenzangu, maana hatukuwa mtaani ila wenzetu tuhakishe, ila baada ya kupata ripoti kamili nimewaza labda unaweza ukatupa mtazamo wako. Kwa nini viongozi wanatangaza maandamano badala ya kukaa mezani na kufanya mazungumzo? Ya, asante sana. Nadhani swala hili la mazungumzo ni swala ambalo linategemea mambo mengi sana. Inategemea utayari wa viongozi wa ngazi zote, kuanzia ngazi za chini, taasisi zote ikiwemo jeshi la polisi, pamoja na wale ambao wanalalamika, lakini na wale ambao wenye mamlaka. Na sisi karibu wiki nzima hii tumekuwa tukishauri kwamba mazungumzo yafanyike, kwamba kinachoonekana kama ni changamoto ni hoja ya msingi, sio tu kwa Chadema lakini kwa nchi nzima. Swala la watu kupotea, swala la watu kutekwa, nadhani viongozi wote kuanzia rais wote wamekiri kwamba kuna hiyo changamoto. Lakini kwa upande wa vyama vya siasa, chama ambacho kilionekana kimeathirika ni chama cha Chadema, kwa sababu mpaka sasa hivi ndugu zao, vijana wao hawajulikani walipo. Kwa hiyo tuliona hoja yao ni ya msingi, na tukashauri sasa kwamba kuwe na mazungumzo, na tukamkumbusha Mheshimiwa Rais ile falsafa yake ya R4 ambayo kwa kweli aliitumia vizuri toka ameingia madarakani, kwa kutoa nafasi ya mazungumzo pale ambapo kuna changamoto. Yeye mwenyewe amekuwa akisisitiza, njooni tuzungumze. Kwa hiyo tulishauri, na wazee wengi walishauri, kina Warioba, kila mtu alizungumza hivyo. Nadhani watu wengi walikuwa na nia ya hivyo. Sasa bahati mbaya tumefika mpaka siku ya leo maandamano ya kuwepo. Kwa hiyo ndio maana nikasema nategemea na utashi, kwa sababu Chadema walitoa kama siku tano kwamba wanaomba wajue ndugu zao wako wapi, wale viongozi wao wenzao, vijana wao. Isipofika hizo ikifika tarehe 23 wajajua, hawajapata mwelekeo, maana yake ndio wanafanya maandamano. Kwa hiyo maana yake nini? Kulikuwa kuna siku tano hapo, hata jeshi la polisi wenyewe tu wangeweza kuwaita na wizara inayohusika kabla hata hujazungumza level ya rais. Ndio maana nimesema kwa ngazi zote, kwa sababu ile walitoa, nadhani wangeanza kuzungumza, kuanza kupeana APC kwamba ndio tunafahamu, kwa mfano ndugu wa vijana wenu kina Soka na wengine wamepotea, hebu sisi kama jeshi la polisi tumefanya 1, 2, 3 kujua tumefikia wapi. Walau mazungumzo hayo yangeanza kwa ngazi hiyo, labda kama hawataridhika wangeenda kwa ngazi ya juu, nadhani tusingekuwa leo na hii hali tuliyoiona leo ya maandamano. Ni kitu ambacho pamoja na kwamba maandamano ni haki kikatiba na kisheria, lakini tunaitumia kama last resort, wanasema kwa Kiingereza, maanake ni hatua ya mwisho kabisa ambapo meza ya mazungumzo imeshindikana. Kwa hiyo hatuna namna yoyote ile, katiba ikaturuhusu sasa kwamba nendeni mkafanye maandamano ili kushinikiza mazungumzo. Yani maandamano mwisho wa siku inataka kuturudisha mezani. Popote pale duniani ulipoona kwenye maandamano watu walirudi mezani. Sasa sisi tulishauri kwamba tusisubiri watu waandamane alafu ndio turudi mezani. Tunaweza tukaanza mezani, alafu tukishindwana kwenye mezani watu wataamua wao aidha waende maandamano au wafanye nini. Tunashauri hivyo. Onesmo, hiki kilichotokea leo cha baadhi ya viongozi na baadhi ya raia, takriban watu 14 jeshi la polisi linasema limewatia mbaroni, kinaashiria nini? Ya, ni sisi ambao tulikuwa tumesimama na tuseme tu kwamba tuliungana mkono na Mheshimiwa Rais katika ajenda yake ya kuisuka nchi kwa kutumia falsafa ya R4, sisi tunaona kama tunarudishana nyuma kwa sababu haya matukio tulishatoka umko, ni matukio ambayo tuliyazoea katika awamu fulani. Na Mheshimiwa Rais kwa nguvu zake zote, kwa kauli zake na kwa vitendo miaka yake hii mitatu iliyopita, hivi vitu havikuwepo, na watu walifanya maandamano nchi nzima, tuliona wakisindikizwa na polisi, wakila na polisi, lakini hakuna fujo iliyotokea. Sasa tunajiuliza kwa nini haya maandamano yalikuwa yamefikia hatua hii, kama tayari walifanya maandamano nchi nzima mpaka wao wenyewe wakachoka. Yani wakaacha wao kufanya maandamano. Sasa hili la leo, imagine leo hao polisi waliojaa Dar es Salaam wangeamua kuwalinda, yani wangeamua
kusimamia ya maandamano, hizo vurugu alizokuwa anasema zitatokea si wangeweza kuzidhibiti. Nani angeweza kufanya vurugu kati ya polisi wote hao walikuwa wametandaa mjini? Kwa mimi nadhani sisi wote tunasikitika na haya yanayotokea, kwa sababu kwanza kulikuwa kuna nafasi kubwa ya majadiliano, lakini pia hata haya maandamano pia angeweza kufanyika bila kukamata watu, bila kuzuia watu, kwa sababu kwanza ni maandamano ya amani. Nadhani Watanzania labda waelewe dhana ya maandamano. Maandamano ni nini? Maandamano maana yake ni kwamba mwananchi anataka kueleza hisia yake, na hisia zinaweza kuwa katika njia nyingi. Inaweza kuwa katika furaha, kwa mfano watu wanaamua kukupongeza leo hapa ukachangaa tu unaingia getini, wenzako wote wameandamana kukupokea. Hiyo ni hisia, watu wameamua kuonyesha hisia. Maandamano pia yanaelezea watu kutokuridhika na kitu fulani, yani kwamba kuna kitu fulani hatujaridhika, kwa hiyo tunabidi tuandamane ili wanaochukua maamuzi, na sio lazima iwe serikali, kwa sababu tunaona hata wafanyakazi wakiandamana kwenye viwanda mahali popote pale, yani watu wanaandamana ili wenye mamlaka waweze kuchukua hatua. Wakati mwingine pia maandamano watu wanapoona haki zao zimevunjwa, tuliona juzi Ngorongoro na maeneo mengine watu wanaamua kusimama kudai haki zao, na siku zote maandamano haya yameruhusiwa kikatiba, ibara ya 20 yameruhusu kabisa maandamano kwa Watanzania pale ambapo wanadhani wanataka kuelezea hisia zao. Inaweza zikawa za kulalamika, inaweza zikawa ni za furaha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria, na utaratibu umewekwa tu kwamba toa taarifa kwa polisi. Sio kuomba kibali. Unatoa taarifa kwa polisi kwa sababu gani? Kwa sababu haya maandamano ukiyafanya yanatakiwa yafanywe katika utaratibu, usije ukaingilia haki za wengine. Kwa hiyo polisi wanakuwepo ili kuhakikisha kwamba maandamano yanafanyika kwa amani. Usije ukaiba vitu vya wengine barabarani, usije ukafanya vitu ambavyo vinakuona kuvuruga ile amani. Ndio msingi wa uwepo wa polisi kwenye maandamano. Lakini lingine, kwa nini polisi wanatoa taarifa? Ili kusaidia kuonyesha ni njia zipi zitumike kwa ajili ya maandamano. Kwa sababu inawezekana, kumbuka lengo la maandamano ni kuleta tension. Yaani lengo yake ni kwamba yani tension iwepo. Yaani maandamano kifanya alafu watu wanaendelea kufanya yani inaonekana kama hakuna kitu jipya, hayo sio maandamano. Kwa hiyo lazima polisi waambie barabara mbili tatu zitafungwa. Sasa kitendo cha kufunga barabara mbili tatu lazima kuna watu wataona kwamba hii sio sawa, tukae tuwasikilize. Wakili unasema maandamano ni haki katiba. Je, pengine kuna mazingira maalum ambayo haki inaweza ikazuiwa kisheria? Ndio, sawa. Nadhani kama nilivyosema, maandamano ya amani, maandamano ni kitu ambacho kipo kwa mujibu wa ibara ya katiba ya 20. Sasa maandamano yanaweza kuzuiwaje? Yanaweza kuzuiwaje? Kwanza maandamano hayawezi kuzuiwa kimsingi. Yaani maana yake maandamano, kwa sababu maandamano yako aina mbili. Kuna yale ambayo tunapanga, yanapanga kama hii ya Chadema wamepanga. Kwa mfano wamepanga muda mrefu, wametoa siku tano na vitu kama hivyo. Alafu kuna yale ambayo yanazuka. Ninyi ni waandishi wa habari. Kwa barabarani mtu akigongwa, wananchi wakati mwingine wanaamka, wanafunga, wanaweka ufunga kwa muda, alafu wao wenyewe wanachimba zile nini bombs, si ndio? Wanachimba zile bombs. Kwa hiyo wakati huo, hiyo ya aina pili ya maandamano kwamba imezuka, yani zile ambazo zinakuwa spontaneous kwa Kiingereza wanasema. Sasa imagine kwa wakati kama huo, kuna muda wa kuandika barua, kuna muda wa kutaarifu polisi? Hakuna. Haya maandamano pia, ili mradi kinachozingatiwa kwenye maandamano yawe ni amani. Yaani kwa mfano ukikuta watu wanaandamana barabarani wameshika vitambaa vyeupe, hawana marungu, hawana nini, hawagusi mtu, hata kama hawajatoa taarifa kwa jeshi la polisi, utakiwi kuwakamata wala kuwafungulia mashtaka kwamba wamefanya maandamano yasiyo, kwa sababu hakuna sehemu kwenye sheria inasema lazima uwe na kibali. Unaona? Labda kutoa notification kwa polisi. Na lengo la polisi sasa turudi ni kwamba ni kulinda ulinzi. Sasa kama hakuna amani iliyovunjwa, kama hakuna vurugu zilizotokea, maanake yale maandamano yanakuwa, kinachosema tu ni ustaarabu. Yaani kinachoangaliwa ni busara, kwamba ili siwe vurugu, kwamba kila mtu aanze kufanya maandamano, basi ni vizuri jeshi letu la polisi likawa linapewa taarifa. Ni practice nzuri tu ambayo wote tunaiunga mkono, kwamba yeyote anayetaka kufanya maandamano yale ya kupanga, achana naye ambaye yanazuka, kwa sababu hayo hatuwezi kuyazuia. Yale ambayo yanapangika, basi toa taarifa waje. Sasa vitu ambavyo vinaweza vikafanya hivyo, kwamba maandamano yale labda yanakwenda kugongana na kitu fulani. Kwa mfano mmepanga kufanya maandamano tarehe 23. Polisi wana siku hiyo 23 wana mkutano wao kama waliofanya Arusha. Obviously watakwambia sisi hiyo siku askari wetu wote watakuwa kwenye shughuli. Kwa hiyo tunawashauri waandamanaji mpange siku nyingine. Au ruti hii mlioiomba haifai, tutawapangia ruti nyingine. Wao wanachotakiwa ni kushauri
namna gani yale maandamano yanaweza kufanyika vizuri. Kwa mfano wakisema kwamba kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, wao wanatakiwa, kwa sababu ndio kazi yao, wahakikishe uvunjifu wa amani hautakuwepo kwenye hayo maandamano. Kwa hiyo hakuna nafasi yoyote ile, kwa sababu unajua maandamano kwa lugha nyepesi ni kulia, yani kwa sababu ni hisia. Yani unajua nimesema ni hisia. Kuna hisia ya kulia na kuna hisia ya kucheka, ya kufurahi. Sasa hauwezi ukamwomba mtu nilie. Yani mimi siwezi nikakuomba wewe naomba nilie au naomba nifurahi. Yani ni furaha ni automatic. Maandamano ni automatic. Ukimchapa mtoto atalia automatic. Ukichapa wewe utalia automatic. Ndio maandamano hiyo. Sasa huwezi kwenda kumwomba mtu namna ya kulia. Ndio maana sheria duniani kwa ni standard zimekataza kabisa kuzuia watu wasianane. Badala yake ni kuweka utaratibu mzuri ambao watu wana, mimi nadhani haya maandamano kwa mfano wangeweka utaratibu mzuri, zile issues zote ambazo walikuwa nasema zina viashiria vya uvunjifu wa amani, wangewaita, wangewaambia 1, 2, 3 tunadhani vitakwenda kuleta uvunjifu wa amani wakati wa amani, tunaomba haya yasiwepo. Kwa sababu kinachofanya maandamano yawe na vurugu ni yale matokeo, kinachotakiwa kupigwa marufuku ni yale matukio ya wakati wa maandamano. Unaona wenzetu Kenya. Wenzetu ni mfano mzuri kwamba maandamano yao kuna wakati mwingine ilikuwa ni ya fujo. Kwa mfano walivyokwenda wakavunja bunge. Kitendo cha kuvunja bunge ndio kitendo ambacho kiko kinyume na sheria. Lakini wao kuandamana sio kinyume na sheria. Kwa kitendo, kwa mfano watu wanapita barabara wanavunja maduka ya watu, hivyo vitendo vya kuvunja maduka ya watu ndio vinapaswa kupigwa marufuku, na wanaofanya hivyo wanatakuwa kamatwa wakati wa maandamano. Kwa tuwasaidie Watanzania na polisi wetu wasaidie kuelewa hili kwamba maandamano ni kitu ambacho ni automatic, lakini ni swala la kikatiba. Tusaidiane wote kwa pamoja kama nchi, maandamano yafanyike kwa njia ambayo ni ya amani, kama tulivyotolea mfano kwamba tayari walishafanya huko nyuma nyingi tu kwa amani. Kwa hata hili jeshi letu lote lilokuwa Dar es Salaam lilikuwa lina uwezo wa kusimamia maandamano yote ya Dar es Salaam, na hakuna mtu yote angeweza kuumizwa, hakuna kitu cha mtu ambacho kingeweza, hata kauli, kwa mfano kama kuna kauli ambazo pengine watu walikuwa wanaziogopa zingetoka, wangewaita kabla kwamba kuna kauli 1, 2, 3 tumesikia, sijui nini, washapewa taarifa kwa hizi kauli hatutakiwi kuzisikia, iwe ni makubaliano kwamba hizi kauli hatutakiwi kuzisikia, sababu mkitoa hizo kauli tutawakamata wanaotoa zile kauli, na tutawashtaki kwa sababu wamefanya maandamano, tutawashtaki kwa sababu ya kauli zao walizozitoa. Kuna kitu kimoja ambacho aliulizwa nani, kamanda Muliro aliulizwa kuhusiana na hii kusambaa au kuzagaa kwa askari polisi wakiwa wameshikilia mitutu na mabomu ya machozi na magari, wataendelea ile hali, na akasema ile itadumu sana. Anapozungumza kitu kama hiki, RPC wa mkoa wa Dar es Salaam, inatuma ujumbe gani kuhusiana na usalama kwanza tuseme tu kweli ni uongo, sababu askari hao, kwanza sisi ambao tunafanya hizi kazi za haki za binadamu, wakati mwingi vituo vingi vya jeshi la polisi ukienda watakwambia gari hatuna, watakwambia gari halina mafuta. Sasa hawa wote tunaoona ni manake wamechukuliwa mahali, wanatakiwa warudi kwenye vituo vyao. Sasa ukiwaweka hawa watu Dar es Salaam hapa, kwanza sio afya kwa sababu watu wengine wana hofu tu ya kuona hizi silaha na vitu kama hivyo, yani ni vitu ambavyo si afya kwa taifa. Tunapaswa tujenge amani yetu, sio kwa kutumia mitutu ya bunduki. Mwalimu Nyerere amejenga amani ya Tanzania kwa falsafa zake tu, kwa kujenga undugu, ujamaa na vitu kama hivi, sio heshima tena kwa serikali ya awamu ya sita Mama Samia, ambayo imejitadamaisha kwamba ni serikali inayojali haki za binadamu. Nadhani ni kuleta taswira mbaya tu kwenye uongozi huu wa awamu ya sita, ambayo sio serikali ya kimabavu toka imeingia madarakani. Mimi nadhani washauri wao wanaangalia vitu vya kufanya, kwa sababu kama vilinge majeshi haya yangekuja kwa ajili ya kusimamia maandamano, wote tungesema ni sahihi, tungeunga mkono, kwa sababu maandamano ni ya siku moja, baada ya hapo wangeondoka, wangerudi kwenye maeneo yao. Na hiki kilichofanyika leo unadhani kinaweza kuwarudisha kwenye meza ya mazungumzo? Obviously, ndio maana nikasema mwisho wa siku maandamano, whether yamefanyika kikamilifu au ya kufanyika, tayari kuna kitu kimetokea, tayari kuna dosari imetokea, dunia nzima inaangalia, nyinyi waandishi wao mmeandika, sisi wenyewe tutaandika. Kwa hiyo manake tayari kuna kitu kimetokea, kuna kitu, watu tayari wako kule wana kesi, wamefunguliwa. Kuna kitu kimetokea, ni vitu ambavyo kwa 4R zile, falsafa ya 4R, bahati mbaya tujawahi kuichambua na kuiandika. Hivyo vitu havina nafasi katika falsafa ya 4R, kwa sababu kulikuwa kuna mazungumzo. Sasa watu waanze kwenda mahakamani, tunakwenda kwenye uchaguzi kesho kutwa. Tungependa tuende kwenye uchaguzi
watu wakiwa na amani, ambapo ndio ilikuwa lengo la Mheshimiwa Rais kwamba tuende kwenye chaguzi zinazokuja tukiwa wamoja, tukiwa na amani, ili ili tusijikute tunaingia kwenye mitafaruku ya, kwa sababu uchaguzi ndio kipindi ambacho wakati mwingine hizo amani zinaweza zimepotea duniani katika nchi nyingi. Kwa hiyo tukienda hivi ina ladha mbaya. Kwa hiyo tunashauri basi sasa baada ya haya kutokea, pengine labda sasa meza ya mazungumzo iendelee kutafutwa. Iendelee kutafutwa, watu wazungumze, kwa sababu ile hoja ya utekaji bado ipo. Watu waliopotea bado ipo. Yeah. Kwa mimi kumalizia, sijajua kwa wenzangu, lakini tumeona viongozi wa Chadema wakikamatwa leo. Freeman Mbowe, Tundu Lissu na Godbless Lema. Swali langu ni kisheria. Hili tukio la huko kamatwa lilikuwa sawa, lipo kisheria au ilibidi ni nini kifanyike? Asante. Kwanza mimi nitoe pole kwa wote waliokamatwa na prokushani zote mpapata na waandishi wa habari, tumesikia wengine wamekamatwa. Ni vitu ambavyo kimsingi kama nilivyosema, maandamano hayana changamoto, hayana kufanya maandamano sio kosa lolote la kisheria. Ila matukio ya kufanya maandamano ndio kosa. Kwanza leo maandamano yenyewe hayakufanyika inavyotakiwa. Nilivyoona Mbowe alikamatwa akiongea na waandishi wa habari, sidhani kama ni kosa kuongea na waandishi wa habari. Hakuna uvunjifu wa amani au wa tuseme wa haki za watu zingine ambazo zimefanyika kiasi kwamba watu wakakamatwa, kwa sababu yote hayo yakufanyika. Kwa hiyo hakukua na sababu ya kuwakamata wale watu, kwa sababu hakuna yale matukio ambayo tunasema yanapaswa kutokea wakati wa maandamano alafu ndio yasababishi watu kukamatwa. Asante sana wakili. Unasikiliza Crown FM. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.